Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie wasaa huu kukukaribisha sana katika Morning Glory ya siku ya leo. Katika siku ambayo Mungu ametupa, ametujalia kwa huruma na kwa neema yake. Na ametupa bure kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye ameweza kufanya juhudi yoyote ya kuamka salama leo. Katika mahali popote ulipo, kwenye nchi yoyote ulipo, kwenye familia yoyote ulipo, isipokuwa ni rehema na huruma za Mungu ambazo hazipungui kwetu kila kukicha. Na kwa sababu hiyo nipende kuendelea kukusii, usiache kumshukuru Mungu, usiache kusema asante kwa Mungu kwa wema wake na kwa nguvu zake katika maisha yetu. Kabla sijaendelea na kipindi hiki, naomba nimshukuru Mungu. E Baba uliye hai, ninasema asante. Ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu ambaye umempa nafasi ya kuweza kuungana nasi. Ninakushukuru kwa kutembea pamoja naye katika magumu na mazito na furaha, lakini pia na katika faraja ya kila aina ambayo Mungu umeachilia katika maisha yake. Ninasema asante pia hata kwa ajili ya wasaa huu ambao tunaenda kusikia neno lako. Nikiomba hekima yako na ukuu wako na uweza wako vikanifunike na kumfunika msikilizaji na mtazamaji huyu, ili aweze kupokea kile ambacho Mungu umekusudia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba haya machache tukiwa na imani kabisa kwamba Mungu unatusikia, na kila mtu na aseme amen. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, katika siku ya leo tunaendelea na somo ambalo tulianza siku ya Jumatatu linalohusiana na nafasi ya mwanaume katika jamii, nafasi ya mwanaume katika jamii. Na tulianza siku ya kwanza kuangalia mambo kadhaa ambayo tuliyaona, na siku ya pili tulipata nafasi ya kuangalia ukweli kuhusiana na swala zima la nafasi ya mwanaume. Na tukagundua ya kwamba tunapoangalia nafasi ya mwanaume, tunazungumzia bari ya mipaka, utambulisho na wajibu alionao katika familia na katika jamii. Na siku ya jana tuliangalia tabia au mambo ambayo yanaweza kuimarisha nafasi ya mwanaume katika familia au katika jamii, kwa maana ya kwamba mambo yote ambayo yanahusika katika kuhakikisha uimara unakuwepo katika nafasi ya mwanaume, na lile kusudi lililokusudiwa katika utendaji na wajibu wake linatimia sawa sawa na jinsi Mungu alivyokuwa amekusudia. Kwa hiyo tuliangalia tabia ya kwanza, tukasema ni tabia ya kuwa mkweli na halisi. Tumepita hapo na shukuru Mungu kwamba kwa wale ambao walipata nafasi ya kujifunza na kusikiliza wamepata walichokipata. Na leo hii tunaenda kuzungumza kipengele kingine ambacho ni tabia ya kutawala mazingira. Kwamba nafasi ya mwanaume katika jamii na familia ni pamoja inaweza kuimarishwa kwa kuwa na tabia hii ya kutawala mazingira, kuyatawala mazingira, na sio mazingira kututawala, sio mazingira kutawala mwanaume, lakini mwanaume aweze kuyatawala mazingira. Sasa hili sio tu kwa mwanaume, hata kwa mwanamke pia. Lakini kwa kuwa tunazingatia sana katika wiki hii kwamba tunaangalia zaidi na kujikita zaidi katika nafasi ya mwanaume, kwa hiyo ninajaribu kusisitiza upande huu ya kwamba ni muhimu sana nafasi ya mwanaume isitawaliwe na mazingira, lakini Mungu alimuumba mwanaume ili aweze kuyatawala mazingira. Ndio maana unaona katika Biblia ikitueleza kwamba tumeumbwa ili tuweze kutawala. Sasa moja ya tabia pia ya Mungu ni kutawala na kumiliki kwa haki, bila uonezi na bila mabavu. Kutawala kwa haki, kutawala na kumiliki kwa haki. Hii ndio sababu naona alipotuumba alitupa uwezo wa kutawala na kutisha dunia kwa maagizo na sheria zake Mungu. Kipindi hicho zilikuwa bado sheria za sisi wanadamu, za kijamii na kiserikali na kimakundi hazikuwa zimetengenezwa, lakini zilikuwepo sheria na maagizo ya Mungu ambayo Mungu alimpa mwanadamu pale katika bustani ya Eden. Licha ya kwamba bado yeye ndiye mmiliki, yani Mungu, lakini bado sisi ni mawakili, yani wasimamizi wa uumbaji wake, ambao tutatoa hesabu mwisho wa kazi zetu, mwisho wa majukumu haya ambayo Mungu ametupa. Na lakini pia natamani tuone kwamba naona kabisa katika Mwanzo 1:26 na Mwanzo 2:15, unaona mwanaume na mwanamke wanapewa ruksa ya kutawala ili waweze kuwa na amri juu ya mazingira. Kutawala ili waweze kuwa na amri. Ndio maana nasema nimeweka ili kuenda kutawala na kutisha. Maana yake tunayo amri, tunayo
amri ndani yetu. Tunayo amri ya kutawala mazingira, tunayo amri ya kuongoza mazingira, tunayo amri ya kutoa miongozo inayofaa kwa ajili ya mazingira yetu. Na hii yote ni kuonesha kwamba familia na jamii katika ujumla wake vinahitaji utawala na uongozi bora ambao msingi wake ni Mungu. Kwa hiyo tungesema tabia moja wapi inayojenga nafasi ya mwanaume katika jamii na familia ni tabia ambayo inahitaji kuwa na uasili kutoka kwa Mungu. Hata kama haikuanzishwa na Mungu, lakini tunayo nafasi ya kumuomba Mungu kufanya ukarabati ili tuweze kuwa na hiyo tabia, tuweze kuwa na tabia za Mungu ndani yetu zinazoweza kuleta uongozi bora na pamoja na utawala bora. Na kama tunavyojua kwamba utawala na uongozi bora katika familia na jamii kiujumla unasaidia kujenga mazingira ya amani, upendo, ushirikiano, kuepuka migogoro, migongano, kuhakikisha kuwa kila mwanafamilia anaona sababu ya kuitwa mwanafamilia na anaheshimiwa na kusikilizwa kama wengine wanavyosikilizwa. Ninapotumia neno mtawala, ninamaanisha kwamba mwanaume anatakiwa kujua kutekeleza majukumu yake kwa kufuata neno la Mungu ambalo ndio ziko kanuni na amri zake, lakini sheria za mahali alipo, lakini pia kanuni zilizowekwa katika eneo ambalo lipo. Ni muhimu sana kuongoza, ndio maana mzima ya utawala kwamba lazima kufuata taratibu zilizopo, sio tu kuwa na uongozi wa kimabavu amri. Ni kwamba kuna miongozo inayokuwepo ambayo tumejiwekea inayotuonyesha mipaka na inayotuonyesha wapi tunaweza kufanya mpaka wapi. Pia ni mwanaume tukumbuke kwamba tunatakiwa kufuata sheria au neno na kanuni za kweli zinazoheshimu kusudi la Mungu na kuheshimu utu au watu. Kwa sababu ziko sheria ambazo tumejiwekea, zingine si za kweli, ni za kweli lakini zina biasness, ni za kweli lakini hazitendi haki kwa kila mmoja. Sasa hapa tunahitaji kuangalia kama wanaume kwamba okay, kuna sheria imewekwa lakini haimfevi pengine mtoto, pengine inamgandamiza mfanyakazi wa ndani, pengine inamgandamiza pengine mlinzi wa geti au mwanamke. Kwa hiyo ni muhimu kuwa tunapofanya utawala, kazi ya utawala, tuangalie na kuzichunguza sheria pamoja na kanuni na hayo mambo tunayosimamia kidini na kiimani, ambayo yasije yakawa yanaondoa kusudi la Mungu, yanaharibu kusudi la Mungu au kuondoa heshima ya utu ambayo Mungu ameiweka juu yetu ili tuweze kuitunza baina yetu na watu wa jinsia nyingine. Hapa tunakumbushwa kujifunza kutoka kwa wengine waliotutangulia, kama jinsi ambavyo tunasoma katika Waebrania 13:7. Kumbukeni viongozi wenu waliosema neno la Mungu kwenu na kufikiri kwa makini jinsi walivyoishi, igeni imani yao. Ina maana wazi kabisa katika mambo ya kiutawala pia ni muhimu kujifunza kwa watu waliotutangulia. Na kama umejifunza kwa watu waliotutangulia, utagundua kwamba kuna mambo ambayo unayapokea ambayo usingeweza kuyapata, kwa sababu huwa yanatokea au watu wanajifunza kutokana na uzoefu. Kwa ina maana tunapaswa kuiga na kujifunza kutoka kwa watangulizi wetu katika kuyatawala mazingira. Lakini tuangalie pia, tumie neno na kutoka katika miongozo, tuangalie tunapojifunza kutoka kwa watu walio tutangulia, tuangalie watu walio na ushuhuda mzuri, watu ambao walishuhudiwa vizuri, waliofanya vizuri, waliokosea na walikuwa tayari kurekebishwa na walikuwa tayari kusimama kwa upya. Kwa hiyo tunaangalia kitu cha kwanza katika kipengele hiki ambacho kitatusaidia kuimarisha zaidi katika swala utawala. Katika swala utawala ni kutambua mipaka ya utawala na uongozi. Kutambua mipaka ya utawala na uongozi. Mwanaume ni muhimu sana kutambua kwamba haukuwekwa kuwa mwanaume kuwa mtawala na kiongozi wa kila kitu. Lazima ujue kuna mipaka yake. Mipaka ya utawala na uongozi inaweza kueleweka kwa njia tofauti, lakini kwa kuzingatia watafiti mbalimbali na wanazuoni mbalimbali, wataalamu mbalimbali, hapa kuna namna ambavyo tunahitaji kuelewa. Kwa mfano, tunaona mipaka ya utawala ni kujua matumizi mazuri ya mamlaka na uongozi ambao mtu anakuwa nao. Kujua ile, kutambua mipaka yako, kutambua mipaka ambayo imewekewa ya utawala na kujua matumizi
kujua mipaka, lakini na kutumia vizuri, kujua matumizi, maana yake kutumia vizuri katika namna ambayo haitaleta jambo lolote linalo haribu kusudi la Mungu au kuondoa utu wa mtu. Lakini pia tunapozungumza kwamba kutambua mipaka ni kutambua mazingira ya utawala na uongozi ambao Mungu ameweka juu yako, kwamba unahitaji mazingira uliopo, lazima uyajue. Unafanyaje, unaongeaje, unaongozaje watu, unawapeje kanuni, unabadilishaje kanuni, unabadilishaje sheria, unafanyaje, kwa nini ufanye hiki na usifanye kile. Ni muhimu sana kwa mwanaume kutambua vitu vya namna hii, vipo na vinahitaji kutambuliwa vizuri katika maisha yake. Na hii ndio sababu, mfano tu, taasisi ya utafiti wa maendeleo inaitwa TADREG inaonyesha kuwa utawala bora ni matumizi ya mamlaka ambayo yanakuwa na uwazi, uwajibikaji, ushirikishwaji, ufanisi, tija, uadilifu, usawa na kufuata utawala wa kisheria. Maana yake utawala wenye utaratibu maalum. Maana yake mwanaume pia, ile kwamba tu ni mwanaume una misuli, haina maana kwamba unaweza kaburuza kila mtu. Ni vizuri kujua mipaka yako, kujua kwamba unahitajika kutawala kwenye familia yako na kuongoza familia yako katika uwazi, uwajibikaji, ushirikishwaji, ufanisi, katika hali ya tija, uadilifu, usawa na kufuata utawala. Iwezekana kufuata taratibu zinazokuonyesha mipaka yako. Hapa inatusaidia kuona kwamba familia na jamii zetu kupitia nafasi ya mwanaume zinatarajia utawala na uongozi bora, na sio bora utawala au sio bora uongozi. Lakini pia nakubaliana na maneno ya Peter Drucker, gwiji wa management na uongozi, ambaye alieleza kuwa kuna umuhimu wa watu kuchochea fikra chanya kwa ajili ya kusababisha maendeleo bila kutegemea msaada wa serikali, bila kutegemea kwamba serikali itakuja kufanya. Ina maana wazi kabisa kwa mwanaume katika nafasi yako, usizoele sana kuona kwamba majibu ya changamoto za familia yako, ya jamii yako, lazima yatoke nje yako, lazima yatoke kwenye serikali, lazima yatoke kwenye dini yako. Wakati mwingine tunahitaji kwamba tujifunze kuibua fikra mpya zilizobeba majibu yenye tija, ili kuwafikia kwenye mafanikio yaliyokusudiwa, kufikia kwenye mafanikio yaliyokusudiwa katika jamii au familia husika. Kwa hiyo kutambua mipaka ya utawala na uongozi wako ni jambo la kimungu, kabla halijawa la kikatiba au halijawa la kikanuni au halijawa la kisheria au halijawa la kiserikali hapa duniani. Kwa sababu tunajua hapa duniani kuna mipaka ya utawala na uongozi, lakini kabla halijawa hivyo, fahamu kabisa kwamba lilikuwa la kimungu, ni la kiroho. Kwa hiyo unapoongoza, ufahamu unafanya kwa niaba ya Mungu. Unafanya kwa niaba ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Usije ukafikiri unafanya kwa faida yako mwenyewe. Na bali pia tukumbuke kwamba tunatakiwa kutambua kuwa huu ni wito pia. Kwa hiyo mwanaume yoyote ambaye uko kwenye nafasi na umejitambua kwenye nafasi, ni vizuri ukaangalia ikiwa nafasi yako hiyo ulionayo ya utawala na uongozi ina tafsiri au ina reflect mfano na sura ya Mungu, pamoja na utawala na uongozi wa Mungu katika familia na jamii ambapo upo. Lakini jambo lingine la pili katika kipengele cha leo ni kuidhihirisha nguvu ya utatuzi wa matatizo. Mwanaume, nafasi yako inatakiwa pia iwe ina reflect ule uwezo na nguvu nguvu ya kutatua matatizo. Nafasi ya mwanaume katika jamii na familia imeumbiwa uwezo huo wa kutatua changamoto pamoja na kuleta majibu kutoka kwa Mungu, au kutumia njia sahihi ambazo hazileti, haziongezi mpasuko, mitafaruku, migogoro zaidi, njia zinazokubalika. Hii ndio sababu tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo 3:17, unaona mwanaume anapewa wajibu wa kimkakati katika kutengeneza uchumi mzuri, ulinzi wa familia yake katika ulimwengu wenye maovu mengi sana. Sasa pale tukisoma katika Mwanzo 3:17, unaona kama vile Mungu anampa adhabu Adamu kwa sababu ya kosa alilofanya. Lakini kiukweli anataka kumwambia wazi kwamba mambo yamebadilika. Sasa katika mambo haya yaliyobadilika, unahitajika kuwa na mtazamo tofauti, sio kama ulivyozoea ulipokuwa kwenye bustani ya Eden. Tayari kuna vitu vimebadilika, na kwa sababu ya haya mabadiliko unahitajika kujua namna ya kuweza kutatua matatizo
ambayo yako mbele yako. Ndio maana anasema utakula kwa jasho. Maana yake kuna kuwa na bidii. Anasema nchi itaota miba. Maana yake anazungumza habari ya changamoto atakazokutana nazo katika maisha yake. Atakutana changamoto katika maeneo mbalimbali. Lakini anapokutana nazo lazima ajue ndani yake kuna njia ya utatuzi wa hayo matatizo. Kwa hiyo mwanaume anawajibika kuhakikisha kwamba anajifunza namna ya kuzikabili changamoto zote, zikiwemo zinazomkabili yeye mwenyewe, zinazomkabili mke wake au mwenza wake au rafiki yake, katika misingi ya utawala na uongozi bora, katika misingi ya utawala na uongozi bora. Isara 41 mstari wa 10 unasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Maana yake ni kwamba tegemeo la mwanaume anapokutana na changamoto ambazo pengine amefika mwisho au changamoto yoyote, hatakiwi kuweka tegemeo kwa watu na mahali pengine. Tegemeo letu wanaume lazima liwe kwa Mungu. Weke hii kitu kwenye principle ya maisha yako. Kama vile unavyojua kwamba nitakimbilia kwa rafiki yangu fulani, sasa hivi kabla ya huyo rafiki sema nitakimbilia kwa Mungu. Lakini pia Biblia inatuambia hata tutakapokutana na hizo changamoto tusiogope wala kufadhaika, bali tukumbuke kwamba Mungu anao uwezo na ametuleta duniani hapa. Kwa hiyo anao uwezo wa kutusaidia kuweza kuzishinda hizo changamoto. Lakini bii yake ni kwamba mwanaume anawajibika kuzikabili changamoto na sio kuzikimbia. Hapa nikumbushe tu kwa wale wanaume ambao pengine umewahi kukimbia changamoto mbili tatu. Lakini Mungu alituumba na aliweka uwezo wa kusolve hizo changamoto. Kwa hiyo hatutakiwi kuzikimbia changamoto. Na kwa nini hatutakiwi kuzikimbia? Kwa sababu changamoto zinaimarisha nafasi zetu kama wanaume. Unapokutana na changamoto katika familia yako, katika ndoa yako, kuna namna ambavyo ile changamoto ukiitumia, ukiistudy vizuri, inakuwa inakufungua katika eneo ambalo ulikuwa hauna ufahamu. Na pia zinaimarisha nafasi, ikiwa ni itakuwa ni mtazamo, kama tutachukulia hizi changamoto katika mtazamo chanya. Kwa sababu kuna mwingine ikija changamoto hataki kuiangalia katika mtazamo chanya, anataka kuiangalia katika mtazamo hasi. Kwa hiyo hataweza kuvuna chochote kilichoko ndani ya hiyo changamoto. Luka 17 mstari wa kwanza inaonyesha kuwa majaribu hayana budi kuja katika maisha yetu, kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu ili kuweza kuimarishwa zaidi. Sasa ndiye neno anasema hayana budi majaribu, weka pale. Changamoto hazina budi, weka pale. Matatizo hayana budi, weka pale. Wabaya hawana budi kuja. Lakini katika maisha yetu kitu kikubwa ni kwamba vikija vinatusaidia kuimarishwa zaidi na zaidi, ili tusiwe watu wanyonge, tusiwe watu tunaokuwa na standardi zile zile. Wakati dunia inabadilika, wakati sheria zinabadilika, hali ya hewa inabadilika, nyakati zinabadilika, miaka inabadilika, hatutakiwi sisi kuendelea kubaki pale pale tulipokuwa jana, bali tunahitajika kujifunza namna ya kukabiliana na hizi changamoto ili zisitutawale, ili sisi tuweze kuzitawala. Lakini pia si yake, mwanaume anawajibika kuandaa vijana wa kiume kuwa tayari kukabiliana na changamoto mbalimbali katika maisha yao. Ni muhimu sana, kwa sababu unakuwa unayo elimu wewe baba, wewe mlezi wa kiume, una elimu ya kumsaidia kijana wa kiume kujiandaa na kujifunza namna ya kuweza kukabiliana na hizo changamoto. Tayari kuwafundisha kuna waandaa kuwa tayari kuvumilia, kuwa tayari kuwa majasiri, kuwa tayari kuwa na ufahamu kuhusu uwepo wa changamoto, na kwamba waliumbwa ili kuweza kuzitatua na hawakuumbwa ili kuzikimbia. Mithali 22 mstari wa 6 imeandikwa hivi, 22 mstari wa 6 imeandikwa hivi, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Straight kabisa, sitaji hata kueleza mengi, lakini natamani tuone kwamba ni wajibu wetu kuwalea ili waweze kuwa na njia ipasayo, njia ambayo itawasaidia, maisha itakayosaidia, mwenendo utakaowasaidia kuweza kuwa imara mpaka watakapokuwa watu wazima. Hii ni ndio maana katika Waefeso mlango ule wa 6 mstari wa 4 inawakumbusha sana wazazi na walezi kutokuwachokoza watoto
bali inasisitiza sana wajibu wa kuwalea na sio kuwafuga kama wanyama. Unajua ni tofauti ya kulea na kumfuga mfugo, kuwa na mfugo. Kufuga ni kule mtu analisha tu, mtoto akisema nataka chocolate anampa, akisema nataka kuku anampa, akisema nataka chipsi anampa, lakini hashughuliki kabisa na swala la tabia yake ya ndani, hashughuliki na mambo yanayoathiri ufahamu wake. Huko tunaita huyu mtu anafuga mtoto. Lakini mtu ambaye analea mtoto anashughulika na afya yake mtoto, lakini pia anashughulika na afya ya akili ya yule mtoto, lakini pia anashughulika na afya ya tabia ya yule mtoto, kuhakikisha kwamba anakuwa ni mtoto mwenye maadili yanayompendeza Mungu lakini na wanadamu pia. Lakini pia katika kipengele cha D, mwanaume anawajibika kuongeza maarifa katika kuboresha uwezo wake wa utatuzi wa migogoro na changamoto katika maisha yako. Usije ukadhani kwamba njia uliyotumia kutatua mgogoro juzi na mwenza wako na rafiki yako ndio ambayo inaweza kafaa kutatua mwaka kesho. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiongezea maarifa. Maarifa yanatusaidia kuona, maarifa yanatusaidia kutafsiri, maarifa yanatusaidia kujua, maarifa yanatusaidia kuchukua hatua gani stahiki. Kwa hiyo ni muhimu sana kuongeza ufahamu, kwa sababu familia iko pale na jamii iko pale, inakusudia, inategemea kabisa kwamba mwanaume atakuwa na kitu cha kufanya chenye kuleta tija, chenye kuleta majibu, chenye kuleta jambo ambalo ni la amani katika jamii. Lakini pia jambo la tatu katika kipengele hiki cha utawala na uongozi, kuwa tayari kujitoa zaidi ya wengine. Kuwa tayari kujitoa. Mwanaume katika nafasi yako, ukumbuke ya kwamba nafasi yako inadai kujitoa zaidi kuliko wengine. Wanaume kama mtawala na kiongozi anatakiwa kuwa tayari kujitoa zaidi, narudia tena, kwa ajili ya ustawi wake lakini pia na wengine na jamii katika ujumla. Hii ni kutokana na kwamba nafasi yake imebeba kitu cha kimungu ndani kuhusu uongozi na utawala kwa jamii, kuhusu uongozi na utawala katika jamii anayoishi. Kwa hiyo kuna mahali ambapo wengine hawajawahi kufika, lakini yeye kama mwanaume, yeye kama baba, yeye kama mume, yeye kama kiongozi, yeye kama wakili, anatakiwa afike kabla, afanye juhudi kufika kabla, ili kuweza kuwaongoza wengine waweze kufika pale. Kwa hiyo ningesema siku zote nafasi ya mwanaume katika jamii ni kwamba inatutengenezea, inatukumbusha kwamba mwanaume yoyote lazima ujue kwamba unahitaji kuthink ahead of time. Kabla hujafika mwaka 2025, uwe umeishafika katika fikra na mawazo na mipango yako. Umewaza kwa ajili ya watoto wako, kwa niaba ya mke wako, umewaza kwa niaba ya ndugu zako. Kwa hiyo unapofika mwaka 2025, uwe tayari unajua ni kitu gani ambacho kinaendelea, ndipo utakuwa na uwezo hata kuongoza. Badala yake ni kwamba kama hautawaza ahead of time, kuna uwezekano mkakaa kwenye meza moja na mke wako na ndugu zako na marafiki, mkawa mnawaza na kuwazua na kujiuliza kwamba tufanye nini. Lakini Mungu anapokuwa anatupa empty time ya kuthink about the future, maana yake anataka kusema jitoeni mapema. Nafasi yako ni kujitoa mapema, ili usije ukawa na stress wakati ambao unatakiwa kutoa ada, ndio unaanza kuwaza ada inapatikana wapi. Wakati ambao unatakiwa kumpeleka pengine mtu aende shule, ndio unaanza kuwaza napata wapi ada ya kumpeleka shule. No, sisi tunatakiwa kujitoa mapema, kufikiria mapema, na hii inaweza katusaidia kuto kutuletea stress ambazo zinatokana na kujilimbikizia mambo mengi ya kuwaza. Mfano tu, tunaona Ibrahimu alitengeneza njia kwa ajili ya wengine wote kabla, mapema sana. Lakini pia Musa alijitoa mara kwa mara kwa ajili, kwa hali na mali, kwa ajili ya taifa la Israeli. Tumeona mambo mengi Mungu akimtumia katika njia mbalimbali. Lakini ni kwamba alikuwa ni kiongozi, amekaa kwenye nafasi yake kama baba, kama kiongozi wa kijamii, kama mume, ana think ahead of time. Kabla ya vitu havijatokea, yeye anakuwa tayari ameweza kuwa na majibu. Hapa nalenga kuonyesha mambo machache tu uone. Jambo la kwanza, tunapaswa kujitoa ili kuandaa kesho yetu, maana yake kuandaa kesho. Mwanaume aandae kesho yake mwenyewe, lakini aweze kujitoa ili aweze kuandaa
kesho ya familia yake na kesho ya jamii yake, kwa sababu ataishi katika jamii. Kwa hiyo ndio maana lazima to think, kwa ufikiri kwa ajili yako mwenyewe, ufikiri kwa ajili ya familia, ufikiri kwa ajili ya kesho ya jamii, kwa sababu haya yote mazingira yatahusu uwepo wako, yameungana na uwepo wako. Ili kufanikisha hili, mwanaume anatakiwa kuwa na bidii katika kufanya kazi zenye matokeo yenye tija. Usifanye kila kazi kwa sababu ni kazi, lakini zenye tija. Mithali mlango wa 6 mstari wa 6 mpaka wa 8 imeandikwa hivi: ewe mvivu muendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala kuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mvuno. Nitamani sana kwamba anachotaka kutuonyesha ya kwamba tunapaswa kuwa na bidii sana kuliko watu wengine. Nafasi ya mwanaume inadai bidii kubwa, lakini pia inadai kuwa na hekima, inadai kuwa na hekima, kwamba hiyo nafasi ni muhimu ili kuweza kutawala na kuongoza vizuri, inadai hekima. Alafu pia inadai kitu kingine, usimamizi. Kwa sababu anasema wale wadudu hawana, chungu hana akida wala msimamizi, lakini ana uwezo wa kufikiria ahead of time. Lakini pia inadai nafasi nyingine, inadai nafasi ya mwanaume kuwa na uwezo wa kuweka akiba kwa ajili ya kuwa na uchumi imara. Kuweka akiba hapa ametumia neno chakula wakati wa jua, maana yake kuzijua nyakati gani za kutafuta, nyakati gani kuweza kuhakikisha ndio mahali pazuri kuwekeza, ni nyakati gani tunaweza tukawekeza vizuri fedha zetu, kuwekeza mawazo yetu hapa. Lakini pia jambo la tano, kwamba kuangalia viashiria au vitu vyovyote hatarishi ambao vinaweza vikaharibu kesho ya familia au ya jamii. Na kwa kufikia hapa, unaweza kama umeelewa kwamba kumbe tunapozungumza nafasi ya mwanaume katika familia au jamii, katika swala utawala, tunazungumza habari ya mambo ambayo anatakiwa kuyajua kabla ya wengine hawajajua, mambo ambayo anatakiwa kuyafahamu undani wake kabla wengine hawajajua. Kwa hiyo sio nafasi ya lele mama, ni nafasi ambayo tunahitaji kujikomiti sawa sawa. Kwa sababu unaona kabisa una structure vitu ambavyo hujafikia hata wewe, hata ujui fedha zitapata wapi, hata ujui mipango itakuwaje, lakini you have to think about it. Na hapa nimalize tu kwa kusema, tunapaswa kujiandaa na mabadiliko. Tunapaswa kujiandaa na mabadiliko. Kama kiongozi, lazima, kama mtawala, lazima uwe tayari kukutana na mabadiliko mbalimbali ambayo yanaweza kuhatarisha ustawi wa familia yako, ustawi wa jamii yako. Kwa hiyo kwa nini tunasema ujiandae mapema na mabadiliko? Maana yake lazima tutangulie mbele kuhakikisha kwamba hata mabadiliko yanayokuja, hata kama yatatuathiri sisi, lakini yasije kaathiri familia, yasije kaathiri jamii nzima kwa ujumla. Mpaka hapo unaweza kama umenielewa sasa maana ya kuwa mwanaume. Sio tu kuwa na misuli, sio kuwa na sauti kubwa, sio kuwa na uwezo wa kukemea. No, ni ule uwezo wa kuthink ahead of time, kuwa na mawazo yanaweza kurekebisha vitu kabla hatari haijatokea. Mwanaume lazima uwe umesha think. Sasa sinmaanishi kwamba mwanamke hawezi kuwa na uwezo, lakini namaanisha wazi kabisa kwenye nafasi yako mwanaume, usije ukasema wote tunatakiwa kuwa hivi. No, kuna exception tulizo nazo. Mungu aliziweka ndani yetu ku think ahead of time. Ndio kazi ya kiongozi, ndio kazi ya mtawala. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa sababu Mungu umetufundisha swala la mamlaka, swala la utawala, swala la uongozi. Tunakurudishia utukufu na heshima, kutukumbusha ya kwamba sio watu wa kuwaza leo tu. Sisi ni watu ambao Mungu ulituweka tuwaze kabla ya hata mabadiliko kutokea. Mabadiliko yao yanajulikana, yataathiri wapi, yataathiri kitu gani, na tuchukue hatua gani stahiki kwa ajili ya kuzitunza na kuzilinda familia zetu pamoja na jamii zetu. Mungu, ninaomba msaidie baba huyu, msaidie katika kuwaza kwake, msaidie kijana huyu aweze kuanza kujiandaa kuwa chombo ambacho Mungu ndani yake umeweka uwezo wa kuweza kuona future kabla hatujafikia. Kila mmoja wetu Mungu anajua ya kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutusaidia kuona hivyo vitu. Tuwezeshe katika
maisha yetu. Hatutamani kuishi kwa hasara. Hatutamani kuwa viongozi wenye majina tu. Hatutamani kuwa bora viongozi. Tunatamani kuwa viongozi bora, watawala bora. Katika jina la Yesu, mbariki mtoto wako huyu. Katika jina la Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeomba haya nikiamini, na kila mtu mwenye pumzi aseme amen. Basi Bwana Mungu akubarikie, akulinde, kuangazia nuru za uso wake na kufadhili na kuinulia uso wake na kukupa amani popote utakapokuwepo, tangu sasa na hata mwisho wa safari yako, mwisho wa kazi yako katika siku ya leo. Amen.